Jaji mkuu nchini Kenya Martha Koome amewataja majaji watatu ili wasikilize kesi ya kutaka kuondolewa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua madarakani. Eric Ogola, Frida Mugambi na Anthony Murima ndio waliotajwa kuwa katika benchi ya majaji watatu watakaosikiliza na kuamua kesi zilizounganishwa za kuondolewa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Mahakama imepokea malalamiko sita ya kupinga mchakato wa kuondolewa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Bunge la Taifa nchini Kenya Oktoba 8 mwaka huu lilipiga kura ya kumngatua naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua madarakani. Gachagua ameshtumiwa kwa kukiuka katiba, kutomheshimu rais na taasisi nyingine za kiserikali. Wabunge 281 walipiga kura ya ndio kuunga mkono hoja ya kuondolewa mamlakani, huku wengine 44 wakipinga kutolewa kwake. Baada ya bunge kupiga kura ya kutaka aondolewe madarakani, Gachagua sasa anafaa kufika mbele ya bunge la seneti kujitetea, na hapo baadaye maseneta pia watapiga kura. Bunge la seneti nchini Kenya limeamua kusikiliza hoja ya kumtimua naibu rais Gachagua katika kikao cha mashauriano kitakachofanyika Oktoba 16 na 17 mwaka huu. Kevin Sewe, Mwanzo TV. Mr. Speaker, sir, I have tremendous respect for this great institution. Having served here for 5 years between 2017 and 2022, and I appear here in a very nostalgic moment.